When mtu hata zebra. Yani mimi nimepanga formation 4 3 2 1 hapa nimeshikia chopi kiti. Wewe zebra unakuja unataka kuketi eh? Wewe utaenda uketi ile bezi ya huko mbele na mazebra wenzako. Maana hiyo sio nini. Ni exam tunafanya bwana. Sasa tuna exam mimi mwenyewe sijaivia siwezi keti na ngombe yenye jaivia. Wewe umetoka huko mahali umetoka dinambio zako kuja kuketi hii kiti bro nimeset formation. Hii ni 7 4 3 2 1 bro. Eh? Hapa kwanza hapa ni chopi wa glass. Hapa nyuma yangu ni preacher. Mwenye anatuombeaga tupite mtihani. Hii base bro imepangwa. Wewe utajipanga bro. Hiyo test je ni tafa mimi. Yes. Formation 4 3 2 1. We must attack the exam, bwana. Tactics, bwana.